Deixa pegar uma mão. Thank you.
Na kila mahali
Happy New Year, Baba. Mama! Nakuru, hamjambo. Hamjambo tena. Tumerudi. Tumerudi Nakuru. Mwaka sasa na kitu imepita. Hii ugonjwa ya corona imetuweka jela. Simetuweka jela. Hata mimi ilinitembelea. Ikijaribu sana kunichukua. Nikamuuliza, wewe ni nani binani? Unacheza na mimi? Sasa kwa sababu ya corona tuko na vizuizi mingi zaidi. Haikubaliwi watu kuongea na wananchi. Unasema oh, Raila alikuwa anafanya mkutano wa siasa na hiyo nini? Lakini neno ni moja peke yake. Sasa tunaelekea, simejua namna hiyo. Simu mwendo umeanza, sio? Ndio sababu tumekuja Nakuru. Tumekuja hapa Nakuru kutoa azimio kwa Wakenya, kuambia kwamba kumepambauka. Jogoo shawika mara tatu, amkeni twende kazi. Sawa sawa, tunaanza azimio mpya. Azimio ya kuunganisha wa Kenya wewe kama kitu kimoja. Sawa sawa, mliona sisi tulikuwa tumechuana kabisa 2017, simuliona na hiyo? Tukasema kama ni mbaya ni nini, lakini baada ya kuvurutana hapa na pale tukakubaliana na ndugu yangu Uhuru Kenyatta tusalimiane. Tulikuwa tumemenyana sana. Tulimeana sana. Tulitusiana sana, sivyo? Tukasema Kenya ni muhimu kushinda Uhuru au Raila. Sawa sawa. Tukasema tururudi chini kule tulipoanza. Kule tulipopata uhuru. Tutanemusha Kenya kule pale tulianza, tuone pale tulikosea wapi. Hii mvua iliala tukutuku ilianza kutunyeshea wapi. Ili tuweze kurudisha Kenya kwenye gurudumu kamili. Tumalize ubaguzi ya ukabila katika taifa letu. Tumalize ufisadi, wizi na hujuma ya mali ya umma. Tupate kazi kwa vijana wetu wote. Akina mama tuwainue juu. Mnaelewa vizuri? Tuimarishe miundo msingi. Kazi ipatikane. Tupigane na ufukara. Sawa? Hayo yote ndio nilisema walianzisha taifa letu walikuwa nataka kufanya na hajafanyika mpaka leo. Sasa hiyo ndio muungano, hiyo ndio maana ya handshake. Hiyo ni maana ya handshake. Sisi hatujavumilia wizi na hujuma ya mali ya umma. Hatutaki. Kuna wale ambao wameiba mali ya umma. Wakishaiba mali ya umma wanarudi nayo kwa wananchi. Wanakwenda ati wanataka vikundi ya kina mama wafanye harambee. Wafanye harambee kwa vijana. Wanua magari kwa shule, mabasi. Ati waende kwa makanisa. Wafanye michango huko. Sawa sawa. Sisi tunataka kuleta ukombozi kamili. Sababu tunaongea juu ya uchumi mashinani. Uchumi mashinani. Ianze kutoka kule juu mpaka juu kule chini. Hatutaki kupiga matajiri. Tunataka kufanya mafukara wawe tajiri. Ndio sawa sawa. Sawa sawa. Sio ati wewe unataka kupiga mtajiri, hapana. Huyu abaende juu namna hiyo. Lakini tunataka kutoa watu kwa hali ya ufukara. Tuwapeleka katika hali ya utajiri. Sawa sawa. Hiyo ndio sababu ya maana ya handshake. Na hiyo ndio mfumo tunafuata.
Na sababu hiyo tunaanza mjadala hapa leo Nakuru. Hapa Nakuru leo tutanguruma. Tutatoa azimio. Kutoka hapa siku ya Alhamisi tutakuwa kule Nyanza. Viongozi wa Nyanza wataongea. Siku ya Ijumaa tutakuwa kule Ingo Kakamega. Wataongea. Wiki ijayo tutakuwa Mombasa. Baadaye tutakwenda Garissa. Kisha tutakuja hapa Bonde la Ufa. Turkana, Eldoret, Kericho, hapo Narok na Kajiado. Tena baadaye tutachukua polei Nakuru na kila mahali. Sawa sawa. Alafu Kambani. Alafu Nairobi. Alafu sasa itanguruma, itoa pale itafoka. Sawa sawa. Sawa sawa. Tunataka tunatembea kama kitu kimoja. Hakuna Mluhia, hakuna Mkale, hakuna Mkikuyu, hakuna Mkamba, hakuna Mjaluo, hakuna Mturkana. Sisi zote ni Wakenya, sivyo? Unataka namna hiyo? Unataka namna hiyo? Wangapi unataka namna hiyo nione kwa mkono? Hiyo ndio azimio ya Nakuru. Sawa sawa? Sawa sawa? Alafu sasa siku ya Ijumaa tutangoja. Tutangoja mahakama iongee. Sawa sawa? Sawa sawa? Wakiongea vizuri, sawa. Wakiongea vibaya, vilevile sawa. Sawa sawa? Lakini mwenendo wetu itaendelea. Sawa sawa? Unaelewa vizuri? Maana yake unasema nobody can. Asante sana. Thank you.
kuja tunakusubiria. Habari ya wana Nakuru. Twende. Halo halo. Halo halo. Asanti. Leo tuko na mgeni ametutembelea hapa Nakuru. Kwa sababu ya ugonjwa tutasimama sana. Lakini wapi nduru ya mgeni? Wapi nduru ya baba? Munamkaribisha Nakuru. Asante sana, wacha wasalimie. Wanakuru hamjambo. Hamjambo tena. Tumerudi Nakuru. Tumelele salamu mnapokea. Sasa zaidi ya mwaka moja na kitu hatuja kanyaga Nakuru. Kwa sababu ya hii shetani inaitwa COVID. COVID ilikuja ikafunga nchi kabisa. Imesemekana hata kusimama namna hii haitakikani. Ati Raila asisimame tu aseme jambo. Lakini nimesema hata kama nimevunja sheria mpaka nisalimu watu. Sawa sawa. Sawa sawa. Hii shetani inaitwa COVID tutashinda. Hata mimi ilinitembelea. Ilinitembelea. Ikajaribu kunichukua. Nikamuuliza wewe ni nani bin nani? Nikakanyagana naye mpaka nikamwangusha chini. Sawa sawa. Lakini mpaka sisi tujihadhari. Sawa sawa. Tunafunga ile tini barakoa. Sawa. Tunasafisha mkono. Atukae karibu sana na wengine. Sawa sawa. Lakini mwisho tutashinda. Tuambia serikali ilete chanjo. Watu wetu wote wachanjwe. Sawa. Sawa sawa. Tunataka kabla ya yafika mwezi wa Novemba watu wetu wengi wao wamepata chanjo yote. Sawa sawa. Sasa hii mnajua mwaka ndio hiyo sasa, sio? Sio? Siku inazidi kunyoyoma, sivyo? Sivyo? Sasa parapanda imepigwa. Simepigwa. Ndio sababu tumerudi Nakuru. Leo hapa Nakuru nataka kunguruma. Tutatoa azimio ya Nakuru ya kuleta Wakenya wote pamoja. Mnajua vile tulishindana mimi na ndugu yangu Uhuru Kenyatta. Si unajua? Tukatusiana. Tukasema maneno mengi zaidi. Mimi nikamwambia huyu ni nini na huyu na yeye akasema mimi ni hii na hii. Lakini baadaye tukasema Kenya ni muhimu zaidi kushinda Uhuru au Raila. Sawa sawa. Ndio sababu tukaongea kwa kirefu. Tukaamua tusalimiane mbele ya Wakenya. Handshake. Hiyo handshake ni kuleta rafiki na utengamano baada ya Wakenya wote. Tunataka kuchukua Kenya turudishe kwenye gurudumu pale ambaye Jomo na Jaramogi waliweka. Leo sawa sawa. Wakati ambaye waliambia mdungu mdungu toka. Rudi kwenu nyumbani. Wewe ni takataka. Sawa sawa. Na tukaanza kujitawala sisi wenyewe, sio? Sasa tunataka kuanza mfumo mpya. Ili tuweze kukomboa Kenya, tupigane na yale maadui ambaye waanzilisho taifa letu waligundua. Maana yake katika wimbo wetu wa taifa tunasema Mungu bariki Kenya. Haki iwe ngao na mlinzi. Tukae na ndugu. Amani na uhuru.
raha tupate na raha tupate na hiyo raha na ustawi wa Kenya wajaona. Vizazi mingi wanazaliwa, wanazeeka, wanakufa bila kuona raha, sio? Tunataka kuona kama tumewacha Kenya ambayo wa Kenya wako na raha, wana furaha. Sawa sawa. Ile Kenya ambayo tuliishi ndani yake, ambayo ilikuwa ukisema ngwe ndani, ngwe ndani, hiyo tulimaliza, sio? Hata hii Kenya ufukara tunataka kumaliza. Na nataka kuona kama kila mtoto ambaye amezaliwa katika taifa letu, wazazi wao wako na pesa, hawana pesa, anapasa elimu kutoka nursery mpaka chuo kikuu. Sawa sawa. Na kama yeye ni mgonjwa, ana pesa hana pesa, anapata matibabu sawa sawa. Sawa sawa. Na kijana akimaliza masomo anapata kazi, anapata ajira, sawa? Tunataka wamama wetu wawe na nafasi sawa na wanaume, sawa? Sawa sawa. Hii ni Kenya tunataka kujenga, ambaye hakuna ubaguzi ya kikabila, ubaguzi ya kijinsia, ubaguzi ya uzee na vijana na kadhalika. Na leona sawa sawa. Hii ndio taifa tunataka kujenga. Lakini hiyo hatuwezi kujenga kama hakuna umoja. Hatutaki kuleta vita baina ya matajiri na mafukara. Tunataka kufanya mafukara wawe tajiri, watajirike. Unaelewa sawa sawa? Yule tajiri hana makosa, ni kwa sababu yeye alipata nafasi ambayo wengine hawakupata. Hiyo nafasi alipata ndio hao wengine vile vile wapewe. Wapate nafasi ya kuinuka. China, nchi ya China, ndani ya miaka 30 imetoa watu 1,500,000 kutoka kwa hali ya ufukara mpaka kwa hali ya ufanisi, hali ya utajiri. Unaelewa? Kama China naweza kupeleka watu 1,500,000, tunaweza kupeleka Wakenya 20,000,000. Sisi tunaweza? Tunaweza. Mpaka tutafute mbinu, ile mbinu wa China walitumia ndio tutatumia hapa kwetu. Sawa sawa. Tusaidie wakulima wetu, tusaidie wale wafanya biashara wa rejareja, wale ambao wanafanya biashara ile ya ni kama ile ya Kikomba na kadhalika. Na vijana, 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 sio? The youth are the vanguard of this economic revolution. Hiyo ni pamba, hiyo ni kiherehere yake. Hiyo ni kiherehere yake. Tunataka kuona kama vijana wameinuka. Mimi nataka niwe kila mara na mazingira na vijana. Sawa sawa. Unaelewa sawa sawa vijana? Maana najua vijana tunaweza. Si tunaweza? Tunaweza hatuwezi? Tunaweza hatuwezi? Tunaweza. Tunaweza tupatie vijana wetu vifaa. Vile vifaa ambayo wale wa Korea walipatia vijana wao, ambayo wa China walipatia vijana wao. Hawakipatia vijana wao wilbaro au mkokoteni. Hawa ni watu ambayo hawana maarifa. Sisi tuna maarifa kushinda wao. Sawa sawa. Mimi mwenyewe ni injinia. Si mimi ni injinia? Eh? Kwa hiyo wale wengine wanabweka tu. Wanabweka tu. Lakini hiyo kubweka kwa sukudi, ngurumo ya chura haizuii ng'ombe kunywa maji. Sawa sawa. Tuko hapa na Mheshimiwa Maina Kamanda. Tuko hapo na Mheshimiwa Peter Kenneth. Tuko pale na Mheshimiwa Maoka Maore. Tuko hapo na Mheshimiwa Vinet Mohamed. Tuko pale na Mheshimiwa Rachel Shebesh. Tuko pale na Mheshimiwa Edwin Sifuna. Gavana wa Kakamega ndiye huyu. Mheshimiwa Njega Mungai ndiye huyo.
Sawa. Wana Nakuru mko tayari? Governor ndio amaleta sisi hapa. Governor sawa. Governor sawa. Anatosha. Basi sasa mimi nasema ngurumo itatoka ya Nakuru. Sawa. Azemi mko tayari? Tutangoja uamuzi ya mahakama. Ya mambo ya BBI sawa. Wakiamua mzuri sawa. Wakiamua mwingine sawa. Lakini nobody can stop. Nobody can stop. Thank you.
Ndio nasema, hiyo ndio
Unajua tunataka strategy. Yes. Brand. Brand mwenyewe. Wewe, hebu chunga wewe. Umekaa na alibaya. Hey.